Wangwana wa Chepareria mjambo. Chepareria mjambo. West Pokot mjambo. Suba igoko. Suba inabo. Kwenye yotin. Bwana Yesu asifiwe. Simuni salimia hivi hewani watu wa Chepareria na West Pokot. Tumekubaliana. Tutatembea pamoja. Tutaungana na Wakenya wengine. Bas, niko hapa na viongozi wenzangu. Wacha nianze na mheshimiwa Kachapin, ambaye ambaye UDA, UDA, kazi ni kazi. Asante sana wata Chepareria kwa makaribisho makubwa. Hey, asante, asante. Aya, mwenye macho ambiwi nini? Dalili ya mvua ni nini? Mumeona nini? Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya hako wapi? Siyako hapa? Bas, hapo ndio tuko hiyo mesa.